tunaelekea tutafika. Na sisi kama Wakenya wote tumekubaliana na Uhuru tujenge madaraja. Ndio. Ili manake mtu wa Jordan iko na mamba. Tuvuke Jordan tuingie wapi? Wangapi wako tayari kuingia kana nione kwa mkono? ODM Timim. ODM Timim. ODM Ria. Ria. ODM Ria. Ria. ODM Tialala. Tialala. ODM Tialala. Tialala. ODM Tialala. Tialala.